hekima na upendo akaondoa dhambi zangu
Yohana sura 11. Ikiwa unaketi simama tuheshimu neno la Mungu. Yohana 11. Yohana 11 mstari wake wa kwanza tutaenda chini. Yohana 11 mstari wa kwanza kwenda chini. Biblia inasema mtu mmoja aitwaye Lazaro mwenyeji wa Betania alikuwa mgonjwa. Kijiji cha Betania kilikuwa mahali walipokaa Maria na Martha, dada yake. Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpanguza kwa nywele zake. Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu: Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu aliposikia hiyo akasema, ugonjwa huo sio wa kifo, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ameugua ili kwamba kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Yesu aliwapenda Martha na dada yake Maria na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Kisha akawaambia wanafunzi wake, twendeni tena Yudea. Wanafunzi wakamwambia, Mwalimu, muda mfupi tu umepita tangu Wayahudi walipotaka kukuua kwa mawe, nawe unataka kwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Basi mtu akitembea mchana hawezi kujikwaa kwa kuwa anauona mwanga wa ulimwengu huu. Lakini mtu akitembea usiku atajikwaa kwa maana mwanga haumo ndani yake. Yesu alipomaliza kusema maneno haya akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini mimi ninakwenda kumwamsha. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala basi atapona. Wao walidhani kwamba alikuwa amesema juu ya kulala usingizi, kumbe alikuwa amesema juu ya kifo cha Lazaro. Basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Amen. Nena nasi kwa dakika chache na ubadilishe maisha yetu jioni ya leo. Kwa jina la Yesu, amen. Tunaweza kuketi, na kabla hujaketi nisaidie, waangalie watu wawili ama watatu, uambie neema inapoanza kuzungumza. Ukiweza kuangalia wawili watatu waine, uambie neema inapoanza kuzungumza. Kama umemaliza, inua mikono yako, uinue mikono yako juu ya kichwa chako, useme, neema unizungumzie leo. Inua mikono yako useme, neema unizungumzie leo. Sema kama unaamini, mikono juu ya kichwa, sema, neema unizungumzie leo. Kama unaamini, patia Bwana makofi mazuri. Kwa heshima tunaweza kuketi. Nakiri ya kwamba neema itazungumza kwako leo. Nasema neema itazungumza kwako leo. Nasema neema itazungumza kwako leo. Sijui ni wanani wameongea, lakini baada ya kuongea neema itaongea. Sijui mambo mangapi yameongea kwa maisha yako na kwa muda mgani. Jioni ya leo neema iongee. Nasema neema iongee. Nasema neema iongee. Nasema neema iongee. Sijui jioni ya leo ni nini unaitaka, neema ina vyote. Acha neema iongee kwako leo. Nasema neema iongee kwako leo. Haleluya. Amen. Watu wakaja wakamwambia Yesu,
ya kwamba Musa anasema watu kama hawa tuwapige mawe, lakini na wewe unasema nini? Kwa sababu walimfumbania mama akiwa anazini, na wakamchukua wakamleta wakamtupa kwa miguu ya Yesu kanisani. Haleluya. Shetani angelijua atakuwa hange likuleta kanisani. Ikiwa amekuleta kanisani amemaliza. Ah. Amen. Angelitaka kukuua asinge kuleta kanisani. Kwa sababu anajua ya kwamba kinachomshinda ni kanisa. Kwa hivyo ujue ya kwamba kuwa yako hapa sio shetani tena anakuongoza. Kuna nguvu kuliko shetani iwezaye kukupeleka kanisani. Angelitaka kukuua angekupeleka kwa klabu, lakini umekuja kanisani, hautakufa hata akitaka ama asitake. Amen. Wanamtupa kwa miguu ya Yesu, wanamwambia Musa anasema watu kama hao wauawe, na wewe unasema nini? Swali uongo ambayo haina tena nguvu, kwa sababu wangemwambia unasema nini kwanza, alafu waeleze kenye Musa na anasema, ni mambo mbili tofauti. Lakini wakaanza na kenye Musa amesema, wakamaliza na kenye atasema. Ninataka kukuelezea watu wamemaliza kusema na yeye atasema nini leo. Amen. Haijalishi Musa alisema nini, kwa sababu ni yeye atasema baadaye, watafuata kenye atasema. Nasema mahali sheria iliongea, neema iongee leo. Mahali mambo yalikuwa yameongelewa kitambo, naomba neema iongee kwako leo. Nasema mahali kifo ilikuwa imeongea ya kutosha, na tangaza neema iongee kwako. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Nasema haleluya. Amen. Nasema haleluya. Amen. Nasema haleluya. Amen. Hakuna neema kubwa kwa maisha ya mtu kama neema izungumuze baada ya mambo mengine kuzungumza. Neema ikizungumuza baada ya mambo mengine inavunja nguvu ya mambo mengine. Amen. Tukao tunatoka mkutano pamoja na huyu kijana wangu mahali inaitwa Kitengela, tunatoka huko tukiwa tunakuja tunarudi, tukiwa kwa bus tukafika mahali inaitwa Bomas of Kenya, nikasikia watu wanalalamika kwa bus, na yeye alikuwa mmoja wa wale wanalalamika. Sijifanya akiwa anachukua video, alikuwa mmoja wa wale wanalalamika. Wakaanza kulalamika, nikageuka nikawauliza ni nini. Walikuwa vijana wengi wakiwa kwa bus, wakaanza kulalamika, wakasema anakufa. Na tulipoenda kuangalia analala chini, hapumui, hafanye chochote, ni mmoja wa vijana ambao nilikuwa nao. Na nilipomgusa nikasikia, mimi ninajua tu kupumua ni roho inapiga, alafu nikaona dereva anakuja haraka, akamshika kwa mkono hapa, alafu akamshika hapa hivi, alafu akaniambia the nearest mortuary ni Karen Hospital. Nikageuka nikamwangalia nikamuuliza, nilipokuhaya ulikuwa dereva, nani amekufanya daktari? Angala jirani akamwambia neema itazungumza leo. Nasema neema itazungumza leo. Nasema jioni ya leo neema itazungumza hapa. Nasema kwa maisha yako neema itazungumza. Kama unaamini hivyo mkono wako useme haleluya. Haleluya. Nikauliza, mnalia nini? Nyamaza. Wakanyamaza. Wakaniangalia, lakini kaanza kaubeste kanaendelea. Nikajichocha, unajua kujichocha. Nikajitia kwa nguvu nikamwangalia nikamwambia, "We! Na kuamuru kwa jina la Yesu, auka!" Nikasikia kwa sababu sasa nakufa sana sasa. Usiona unajichocha na nguvu zako zote, kumbe maombi haya sasa yanamalizia. Nikasikia ni kama sasa na mikono. Nikasema pass. Nikajit, unajua kuna wakati una divert frustration. Nikageuka nikamwambia, "Nini? Nimesema nyamazeni." Ah, sio ndio wanamkatalia asiamke. Amekataa tu kuamka huyo. Ndio nyamaza. Watu wakasema, nafikiri wakasema ndio nyamaze tuone. Watu wakanyamaza wakafunga kinywa. Nikageuka tena ya pili nikamshika nikamwambia, "Amka!" Na kitu. Nikashindwa sasa nani nitaambia nyamaze. Kasikia kasauti kananiambia, "Utajaribisha hapa."
Ushasikia kana kasoti kenye kana kujaga kana kuambia Bwana alitoa. Natangaza neema itaongea kwako leo. Nasema neema itaongea kwako leo. Nasema neema itaongea kwako leo. Kama Mungu ni Mungu, basi yajibu kwa moto. Amen. Nilipomshika ya tatu nimwambia wewe ila kuamuru, sababu nilikuwa najua nikimaliza tu hapa tutawaambia kweli mochari ya karibu. Kama mtikile mwanadamu wa Mungu amka nikasema niko wapi? Wote hawa wote wako wanajua kuabudu. Nikasikia wanaanza tu nyimbo tu sifa. Nikasikia wote wanakuwa wanachazwa huko. Amen. Karibu niulize nani mwingine anakufa? Nani mwingine anakufa? Nani mwingine? Ah, tikita jina lako mwambie neema itaongea kwako. Kuna vitu Mungu atafanya kwa maisha yako kwa sababu anataka heshima ya kumiliki. Kuna vitu Mungu atafanya kwa maisha yako kwa sababu anataka wanaokuzunguka wajue ya kwamba bado anapenda. Mbingu zikukumbuke jioni ya leo, mbingu zikufanyie jioni ya leo, si kwa uweza, si kwa silaha, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tukaabudu, hatujaabudu kwa matatu hivyo, tukajazwa. Kumbe ilikuwa kwa sababu neema ilizungumza. Unajua Wakristo tuko na shida moja, ni kwamba tumeogopa nguvu za Mungu kuzitumia mpaka kila kizuri ni kia shetani. Pastor Jackson anatumia gari gani? Kale. Unamaanisha kile kigari pale nje ni kake? Brika. Ah, Illuminati. Oo, lakini Pastor Jackson akikufa, oh Bwana alitoa. Na kwani walifanya Mungu tu ndio anaonaga? Alo, Bwana alitoa na Bwana anaitoa. Haiko Mungu ndiye alisemaga ninatoaga na ninatoaga. Ni Ayubu alisemaga Bwana alitoa na Bwana ametoa. Inamaanisha yeye ndiye alikunduaga, yeye alikuwa amenipea amechukua. Sasa mimi kama hajachukua nitasema hiyo ya nini? Tikisa jirani akwambie neema ataongea leo. Neema ataongea leo. Wakaangalia Yesu akamwambia, amen. Musa amesema, na wewe unasema nini? Halo. Halo. Kuna watu ambao wameongea ya kutosha. Kuna watu ambao wanaweza kukuelezea maisha yako mpaka ufikirie ujijui. Na wakimaliza kuongea, unaanza kujutia wewe mwenyewe na kuogopea kenye unabeba. Mtu anakuelezea kuhusu huduma, unajua nyinyi watoto wadogo mnaanza huduma saa hizi, hamjielewi. Unajua sisi tumekuwa kwa huduma kwa miaka 20. Unaweza kuwa kwa huduma kwa miaka 20 kumbe umekuwa kwa shetani miaka 20. Kuna mtu mwingine akaenda kaniambia, "Umetuambia ni wao utatuhubiria, sisi tuko na ilikuwa couples." Sasa wewe umeona kangapi? Nikamwambia mimi ni miaka 7 hii. Hiyo wakati nilikuwa na miaka 7 ya harusi. Nikamwambia ni miaka 7 hii. Akaniambia sasa mimi niko na mke 30, miaka 32 utanifunza nini jamani? Nikamwambia inawezekana uko na miaka 32 karibu ya shetani. Ninataka kukuambia vile mimi miaka 7 karibu na Mungu inakaa. Akaniambia nifunze. Na ngoja unifunze. Na tulipoanza kufunza akaniambia kweli baada tu ya miaka 2 ya harusi huyu mama amenisumbua huyu. Mtu atakupatia experience yake idetermine maisha yako. Baada ya mazungumzo ya watu, neema anaongeaka. Na neema akiongea, anafungaga historia za watu, anafungua historia mpya. Jioni ya leo neema aongee kwako, afunge historia za zamani, afungie historia mpya, afunge habari za zamani, afungue habari mpya. Kama unaamini sema acha neema aongee kwangu. Aongee. Neema ataongea leo. Yes. Nasema neema ataongea leo. Yes. Biblia inasema na katika mji wa Betania. Betania. Betania kwa Kiebrania inamaanisha nyumba ya umaskini. Halo. Halo. Betania inamaanisha nyumba ya umaskini. Inamaanisha kuna watu ambao wanakaa Betania lakini maisha yao sio ya Betania. Halo. Ndio kwa maana ili kwamba Yesu aende Yerusalemu akapita Betania. Yerusalemu ni mji wa amani lakini akapita Betania katika umaskini akielekea kwa amani. Sijali ni nani anakaa Betania leo. Mbingu zikutoe Betania yako. Mbingu zikupeleke mahali unafaa kuelekea. Haijalishi ni nini, sikiza.
walikuwa marafiki wa Yesu lakini walikaa Betania. Unaweza kuwa katika umaskini, haijamaanisha mbingu hazikujui, haijamaanisha mbingu hazijakuchagua. Sina wakati ya kukutoa Betania. Usiku wa leo neema aongee kwako, akungoe Betania, akupeleke mahali unafaa kuwa. Kama unaamini sema haleluya. Biblia inasema Betania palikuwa pana kama rafiki watatu wa Yesu. Mmoja anaitwa Lazaro, wa pili anaitwa Martha, wa tatu anaitwa Maria. Watafuti wa Biblia wanasema kwa urafiki wa Yesu na wanawake hakuwa na rafiki wa karibu kama Maria, mpaka walikuwa wanafikiria na mkatiaga. Kabisa. Kabisa. Amen. Amen. Nimesoma kitabu moja, mtu mmoja anasema Yesu angilifanyaga tu mistake ya kuoa, alikuwa anaoa Maria. Walikuwa too close. Yeah. Walikuwa mabeste mpaka unajua wale mabeste. Kabisa. Wale wenye unaonaga mpaka unawasemea. Unajua kuko watu wanasemeanaga ka uongo. Kuja hapa mlinga. Unaona anakukutana tu wewe na dada mnasimama hivi, mko mnaongea. Anatoa kaandiko anasema niliwakutana 0 cm. Ulijuaje 0 cm? Ulisimama kati yao ukapima. Tikisa jana nako mwambie nihurumie jamani. Nihurumie jamani. Wanatoa ka story yetu walikukutana 0 cm. 0 cm walikaona wapi? Acha waongee. Neema ataongea tu. Nasema Neema ataongea tu. Kuna watu ambao wakiongea unahisi ni kama wao tu ndio walitikanga kwa hii dunia, waje wafanyikiwe. Hata wao utafanyikiwa. Nasema hata wewe utafanyikiwa. Nasema hata wewe utakawala. Nasema hata wewe utaongoza. Nasema hata wewe utainuliwa. Hata wewe mbingu zitakukumbuka. Neema haiangalii mkuu ama mdogo. Neema akiongea kwako anaongea. Kabisa. Sema acha ongee leo. Acha ongee leo. Sema acha ongee leo. Acha ongee leo. Hallelujah. Amen. Yesu alikuwa na marafiki Betania na wale marafiki wake watatu. Mmoja wao anaitwa Lazaro, kaka yake akagonjeka. Lazaro kwa Kiebrania inamaanisha God has helped. Mungu amesaidia. Kumbe hata usaidizi wa Mungu unaweza gonjeka. Amen. Nikiwa niko broke haijamaanisha si Mungu amenituma. Unajua chile tuko nao, tunataka leo hii tupate mtoto. Na huyo mtoto akwambia kwa maternity, mami baridi, mami nisaidie nikimbie. Wewe utamwacha hapo kimbie wewe. Sasa shida tuko nao ni kwamba tunataka Mungu afanye vitu yote mara moja. Kuna wakati mambo yanaweza kuwa magumu kwa maisha yako, haijamaanisha haujatumwa na Mungu. Lazaro inamaanisha Mungu atasaidia, lakini bado akagonjeka. Mungu amesaidia, bado kenye Mungu amesaidia kinagonjeka. Translation nyingine nasema Mungu amenipa, lakini chenye Mungu amepeana bado kinagonjeka. Hello? Hello. I'm not talking to somebody here. Yeah. Kuna vitu Mungu amekupea na vile vinaenda unafikiria sio Mungu. Kwa sababu ulitarajia, kwa sababu ni ya Mungu, hii flow mara moja iende inuke. Sikisema kwambia siri, hata relationship yenye uko ndani, the fact that it is not going right, haijamaanisha haijatoka kwa Mungu. Imetoka kwa Mungu, lakini kwa muda wake itasimama. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, ninaona ni kama vile Mungu hayuko hapa. Ah, yuko hapa. Amen. Sina tu saa hizi lakini yuko hapa. Yes. Hello. Hello. Am I talking to somebody? Yes. Naenda kuwa saa hizi sina mchumba, la itamaanisha Mungu hayuko na mimi. Yuko na mimi. Lazaro akawa mgonjwa na ni msaada kutoka kwa Mungu, hata kama kinagonjeka, kama ni cha Mungu ni cha Mungu. Amen. Ah. Nasema neema iongee kwako leo. Nasema neema iongee kwako leo. Nasema neema iongee kwako leo. Lazaro ambaye anamaanisha Mungu amesaidia akagonjwa. Mbona unagonjwa na ni Mungu ametupa? Oh, nabii uliniambia wiki hii haitaisha na Mungu hajafanya. Wewe hauna Mungu. Hey, pole. Mungu hapimwaje na unabii? Kwa sababu Mungu sio nabii. Amen. Unabii unaweza kataa kutimilika lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Amen. The fact that nimekuombea hujapona haijamaanisha siombeaje wengine wapone. Na haijamaanisha Mungu haponyagi. Nani alikwambia kama Mungu anataka upumzike? Lazaro anamaanisha
alikuwa amesaidia lakini akagonjwa. Usaidizi wako ambao Mungu alikupa utasimama kwa wakati wake. Amen. Dada yangu, kaka yangu, umetoa albumu ya kwanza ukawa unaisikiza peke yako mpaka ukajifundisha tena nyimbo zako. Ukasikiza mpaka tena mwenyewe ukaanza kujifundisha, unasema hii nyimbo nafikiri ninaweza kuigeuza hapa mpaka ushona mwenyewe unajitazia sema ita hit. Hii moja ita hit. Hii moja ita hit. Mpaka ina hit na ina hit kwa roho yako mpaka inamaliza ku hit. Na ina hit. Kuna waimbaji tunajua walitoa albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ikafanya ya kwanza inaanza kutafutwa. Alo, tikisa jirani yako mwambie jinsi nilivyo haijamaanisha sina Mungu. Hata Lazaro alikuwa mgonjwa. Amen. Naweza kwa vile niko rafiki yangu, mtu asikudanganye. Sikudanganya kwa sababu waliona tu Mungu anawafungulia mara moja, wakafikiria wao tu ndio watafunguliwa. Hata sisi atatufungulia. Amen. Kwa muda wake atatufungulia. Amen. Leo neema itaongea tutafunguliwa. Amen. Nasema hata leo neema itaongea tutafunguliwa. Amen. Kwa sababu yeye unyeshea mvua wema na wabaya. Yes. Mimi si mbaya. Yes. Come on. Naweza kuwa mbaya kwako hivi lakini niko na mke. Sasa niko mbaya. Amen. Sema yote baba. Alo. Alo. Unajua wangu kwa macho yako ni kwa sababu sitakupenda. Unaelewa? Angalia jirani yako mwambie mimi si mbaya. Mimi si mbaya. Anayejeshea mvua wema na wabaya. Na wewe ni mwema. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Jioni ya leo kabla tutoke hapa, naomba neema izungumze kwako. Biblia inasema wakaenda wakamwambia Yesu. Wakamuletea ka story kazuri. Wakamwambia rafiki yako Lazaro, manake rafiki yako mwenye Mungu alitupeaga ni mgonjwa. Yesu akamwangalia wenye wanaleta habari akawaambia ugonjwa huu sio wa mauti bali ni kwa utukufu wa Mungu. Amen. Alipomaliza kusema hiyo neno, Biblia inasema kwa sababu aliwapenda sana akabakia mahali alikuwa ingine siku mbili. Are we together? Yeah, kwa sababu aliwapenda sana akakataa kwenda kuwaona. Are we together? Yes. Nafikiri kama ninapenda Masilia akiniambia pastor, kuna kakitu ninataka leo jioni utusaidie hapa nyumbani mimi na madam, kwa sababu ninawapenda nitavunja mipango mengine niende kwao. Lakini Biblia inasema kwa sababu yeye aliwapenda sana akawalenga. Hello. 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 Mbingu zinakupenda sana. Ndio kwa maana zitakupatia ruhusa pamoja na wewe mwenye alikuwa anakupiganisha. Zimekulenga kidogo ili kwamba yake iishi. Unajua kuna ruhusa zingine za fujo. Wanaenda wanatafuta wa Yesu kwenye utafanya yako ndio wafanye yao. Na wanafanya kilele. Wewe ndio unajua kama hizo mitungi zenye zina baby kitu zinakuwa na kelele sana. Angusha mbili tu, yenye iko na soda na yenye haina. Utajua nini itafanya kelele. Empty bottles always make noise. And many empty people, they make noise to make news. So avoid them. Usikuwa unafanya kelele ili kwamba ulete habari. Na kuna watu wengine wengi ambao wataongea kukuhusu, si kwa sababu wanaongea kukuhusu, lakini kwa sababu wanataka jina zao zijengwe. Sasa ukisumbuka ukiwafuatilia unaharibia wengine market. Hello. Kuja hapa ndugu yangu salama. This is my son. Jana niliwaambia kuna mganga tulifukuzaga kwa hoteli. Tulikuwa kama mimi na huki jana. Geuka huko mtumishi wa Mungu. Unakumbuka huyo mganga? Tulifukuza kwa hoteli. Sasa nasimama hapa. Si ndio? Niko naongea na huyu, yuko ananisikiza, anataka asikie kile ninasema. Mtu akikuteta Kiingereza wanaita nini? Backbiting. Ina maana nini? Yuko nyuma ya mgongo yako akiongea. Backbiting. Mjinga tu ndiye anageukaga
anauliza unasema? Sasa kama mimi niko naenda mbele nasikia huyu anaongea, inamaanisha nini kwangu? Huyu ameshindwa kunifikia, na kwa sababu ameshindwa kunifikia anaweza tu kuongea nyuma yangu. Anyone mwenye anaweza kukuface, maana yake anajiamini. Lakini mwenye anaweza kukuongea mahali hauko, hajiamini, ukimfuata unamwaminisha. Achana na yeye. Ukimwangalia unampea nguvu ya kujiamini. Mnaangaliana kwa macho, ndio sio mtu anakuambia, mimi na shetani wiki hii tulikutana macho kwa macho. Wapi? Biblia inasema muda si mrefu Mungu atamweka shetani chini ya miguu yetu. Sasa ulikutana naye wapi? Ulienda chini ya kiatu? Kisa jirani yako mwambie, anayeongea kukuhusu yuko nyuma yako. Endelea mbele. Amen. Ndugu yetu, rafiki yako Lazaro ni mgonjwa. Yesu akawapenda, akawalenga. Kuna wakati utaomba, rafiki yangu, unaomba unasikia maombi inagonga hapa, inarudia. Hiyo maombi inakurudilia fresh. Baba katika jina lako, unasikia mpaka kwa hiyo room yako inakupatia kaeko. Baba. Hakuna mahali maombi yako inaenda. Unasikia ni kama mbingu zinakukataa. Na kashetani kanaanza kukueleza mambo fulani hapo. Baada ya kukumbuka kile kilichofanyika miezi mbili imepita. Nakumbuka kile kilichofanyika mwaka mmoja uliopita. Pako unaanza kusema tena, baba nakuomba unisamehe katika ujana wangu. Katika ujana wangu kulikuwa na vita vingi. Hakuna kitu yenye ugo na tubu. Wao elewe tu ya kwamba amekupenda akakulenga. Haijamaanisha amekuacha. Amekupenda ndio kwa maana amekulenga. Amen. Halo. Waliokomaa huwa watafuti kila siku wasikia sauti ya Mungu. Wanapendaga uwepo wake. Presence ya Mungu inashinda sauti ya Mungu. Mungu akiwepo, azungumze ama asizungumze, kuna vitu haviwezi kuwa karibu yake. Unasumbuka kwa sababu kila siku unataka usikie. Na Mungu alisema nini baba? Ulikuwa kwa maombi baba, Mungu ameniongelea nini baba? Baba usiache. Baba, Mungu amesema tena nini baba? Tafadhali, Mungu hajasema kitu. Mungu hajasema kitu. Lakini tu nilisikia presence yake, nikatosheka. Halo? Waombaji wakubwa huwa hawaombi tena siku hizi na mahitaji. Wanaomba kwa urafiki. Anaenda mbele za Mungu, wanaongea kama rafiki na rafiki. Wanaongea, wakimaliza, anaishia, Mungu anajibu venye ya kumwambia. Lakini wewe, mahitaji zako tokio ulianza kuziomba. Nikuulize? Tukutarana tume na wewe, atujuane. Ni aje buda? Baba, nakwambia nateseka sana. Nateseka tena maisha na kataa kabisa. Eh? Unajua hata kuko wadada wenye wako hivyo. Kama unakaa karibu ya dada mwambie, na mimi sio wewe. Kuko wadada wako hivyo. Unamkatia siku ya kwanza, kumpeleka out. Nakwambia unashangaa. Anakueleza magumu yote ya kwao. Kweli Mungu amenikumbuka, kama sio wewe nileta hapa sijui tungelikuwa namna gani, tulikuwa watoto wa sita na kwetu kabisa mateso ndapita sana. Hey! Missy Red Cross. Hello. Missy Red Cross. Ninakupeleka out ya kwanza, unafanya order ya sausage, una samaki, una attack mfuko wangu. Mpaka unajiuliza. Mpaka unajiuliza gai. Kama atakula hivi kwa hoteli, tukiwa kwa nyumba shetani kula huyu. Mungu kukulenga haijamaanisha Mungu hakujui. Mbingu kunyamaza haijamaanisha mbingu haziko na wewe. Mbingu zinaweza kunyamaza kimya, lakini haijamaanisha mbingu haziko hapo. Shida ni kwamba tunataka to force Mungu aongee. Kumbe kuna wakati ukimya wa Mungu ni dharau kwa adui yako. Mungu ananyamaza ili kwamba adui yako anashindwa tu. Kwa nini haushindwagi na hauna chochote kile? Halo? Watoto wa Mungu waliokomaa, kuna somo ninafunza. Ninafunza somo mahali fulani ambayo inasema waliokomaa hawatembei kwa ahadi. Waliokomaa wanatembea kwa agano. Yes. Amen. Ahadi ndio inaenda kila mara. Baba, kumbuka ahadi yangu baba. Kumbuka uniahidi. Hey.
walio na agano wanajua ya kwamba aongee asiongee tulipatanaga ya kwamba mimi nitakuwa mwaminifu kwake na yeye hata ruhusu 1 2 3 so sitasikia kenye anasema lakini nitaenda. Amen. Haleluya. Am I talking to somebody? Yes, yes. Siku moja tunaingia kwa ndege tunaenda kufanya mkutano Kisangani. Tukienda kufanya mkutano Kisangani ninatoka Kigali ninaenda Goma kuchukua ndege nyingine kwenda Kisangani. Na tukiwa kwa ndege tunasikia pilot anasema ndege inazimika. Dada mwingine alikuwa anakaa karibu yangu. Akanishika mguu. Nikamwambia dada nimeshaona. Baada ya masekunde kidogo tena ndege ikawaka. Tukaenda watu wote hapo. Kila mtu hata wenye anavaka kofia nasikia Yesu. Yesu. Mpaka unasikia kama unaanza kumwambia toa kwanza kofia, toa kwanza kofia. Anavaka kofia kama lakini Yesu. Kumbe kila mtu anaogopa na kifo. Kile kinaita tu kukuokoa ni neema. Amen. Na neema akiongea anaitwa Yesu Kristo. Amen. I'm talking to somebody. Yes. Tulipofika Kisangani, tukiwa tunashuka kwa ndege, tunapokelewa na furaha. Nikaona mtu anakuja anavaa suti vizuri, akaja akanipea mkono akanambia, "Ah, karibu sana mtumishi wa Mungu." Na Kiswahili yao ya kule ni ya hovyo sana. Nikamwambia, "Asante. Papa hapa mmefika?" Nikamwambia, "Ndio. Mtatuweza?" Nikamuuliza, "Nyinyi wa nani?" Akanambia, "Sisi tunatawala hii mji. Sasa nitaka kukuuliza, wewe ndio utafanya mkutano? Utatuweza?" Kwa airport na iko kwa guest wenye wanakuja kutupokea. Lakini ameniuliza kama tutawaweza. Na mimi nikamwangalia tu nikamwambia, "Hatutawaweza. Mwenye aliwawezaga miaka 2000 imepita." Amen. Yeah. Akanambia, "Sawa, tutaona." Hello. Hello. Kama ingelikuwa ni wao ngisemaga, "Ninaomba mnirudishe Butembo." Kwa sababu kama wachawi wa huku ni wakujifungua wazi. Acha waongee, wakimaliza kuongea, neema ataongea. Amen. Ukikutana mtu anasumbuka, huduma ni tough, huduma ni ngumu, utaambia Yesu afanye huduma yake. Mwambie aongee. Akiongea anarahisisha huduma. Akiongea anarahisisha uchumba. Akiongea anarahisisha ndoa. Akiongea anarahisisha kazi. Kama huko hapa sema neema ongea kwangu. Nilipokuwa nikihubiri nikamwona naye yuko kwa maashas anasimama hivi. Nikakuja ninahubiri. Nilikuwa nahubiri juu ya damu ya Yesu. Nguvu za damu ya Yesu. Nikapita nilipofika karibu yake nikasikia kitu mume yake ananiambia, "Tuliza huyu ndugu." Nikapita karibu nikamwambia, nikasikia anaanguka huko. Alipoanguka na ashas wakampeleka. Nikajiuliza, sasa kama huyu ameanguka na hewa. Ndiye alikuwa sio ngumi. Hewa ndiye alikuwa ananiambia kama tutawaweza. Hello. Unajua wengi wenye wanakusumbua ni ninjas. Unajua ninjas. Ninja anaweza kupiga 3 somersault. Pa pa pa. Kisha kumfa. Anaanguka unajiuliza hizo zote. Zilikuwa za kukufa hivi. Sajana na kumwambia neema aongee leo. Tikisa jana na kumwambia neema aongee leo. Biblia inasema Yesu akawapenda, akabaki huko, hakakataa kwenda kwa siku 2. Na Yesu alipobaki huko, nini ilifanyika? Lazaro akafariki. Na huyo ambacho Mungu amesaidia kimekufa. Usaidizi wa Mungu ukakufa. Watu wakajiuliza, kama Mungu ndiye alisaidia hiki, mbona kimekufa? Kufa sio shida. Kuzikwa na kubakia ndani ndio shida. The fact that wametufukuza kanisa tutoke hapa tuende mahali fulani haijamaanisha tunaisha. The fact that siku 5 hatuna mahali ya kuabudia haijamaanisha tumeisha. Na haijamaanisha hatuna Mungu. Hello. The fact that amekataa kuchukua simu yako kwa muda fulani haijamaanisha umeisha. Na haijamaanisha hauna Mungu. Akabakia hapo. Baada ya siku 2 Yesu akasema Lazaro amesha dead. Tuishie sasa. Wakaishia. Shida ni moja tu. Wakati dada
ya Lazaro, Martha na Maria, walipoambiwa kuna kafununu beste yenu sasa iko njiani na kama. Wakasema sasa huyu jamaa alikuwa hapa last time tukampikia chakula, si ndio? Akakula mpaka galamba vidole. Biblia inasema Maria na Martha walikuwa wanapikia Yesu chakula kila wakati. Soma Biblia yako. Huyu jamaa alikuwa anatandika chakula yao jamaa. Unajua kuna mahali yenye unaendaga watu wanajauza maji ya ugali wanaifanya kuosha watoto. Unasikia wanakwambia osha watoto haraka, wanapenda siku hizi maji moto. Sio maji moto. Hawataki ukule. Lakini Maria na Martha walikuwa wanapiga Yesu chakula hivi hivi tu. Yesu ameshamanga, ameshagonga. Kisha anaambiwa aende pole na kaka yao, analenga. Nafikiri walikuwa na hesabu. Juzi alipita hapa akakula samaki. Hiyo siku nyingine alipita hapa akakula nyama. Tulikuwa na kaumenana na kitu kakataa kumpea, tukampea sambaza. Sasa anajileta, atajua leo. Na kaka yetu ameshakuwa kaburi na ameanza kuoza huko, atatujua. Sikiza nikwambie siri. Kuna vitu ambavyo mbingu zitafanya juu ya maisha yako leo, ambavyo vinakufanya usitawale, ambavyo vinakufanya usijue siri ya miujiza. Na ndio ninataka tukukujia kwa dakika chache na nikuombee twende. Amen. Tuko pamoja. Amen. Biblia inasema aliyeenda kuona Yesu wa kwanza alipokaribia kufika anaitwa Martha. Sema Martha. Martha kwa Kiebrania inamaanisha bitterness, machungu. Halo? Maana yake Neema alipokuja wa kwanza mwenye alienda kumpokea ni machungu. Anaenda kuambia Neema ishia mahali, ishia huko. Usikanyage hapa. Biblia inasema Martha akaja akafesi Yesu. Akamwambia ungelikuwa hapa kaka yetu asingelifariki. Halo? Yesu akamwangalia. Nataka nikuibie siri. Wakati wowote ule unaenda kuomba, ukiamua kufesi Mungu, Mungu huwa hakupei jibu. Mungu huwa anakupea revelation. Na wengi ambao hawajakomaa, revelation ni confusion. Martha akamuface. Hello, Martha ni bitterness. Akaface Neema. Akamwambia ungelikuwa hapa kaka yetu asingelikufa. Yesu akamwambia kaka yenu ajapo atafufuka. Martha akamwambia ninajua atafufuka. Unajua kuna wale wa Kristo ni wajuaji mpaka wanaweza kukuelezea sentence. Akamwambia ninajua atafufuka. Lakini siku za ufufuko ya mwisho. Yesu akamwambia sikiza nikwambie, mimi ndiye ufufuko. Nini Yesu alikuwa anataka kumwambia Martha? Ufufuko sio event. Ufufuko ni mtu. Kuna mtu ambaye Mungu akileta kwa maisha yako, kila kile kimeshakufa kinafufuka. Amen. Kila kile kilikufa ndani yako kikikutana na huyo mtu kinafufuka. Kwa sababu ufufuko sio event. Resurrection is not an event. Resurrection is a person. Amen. I am the resurrection. Amen. May grace speak for you tonight. Amen. Nasema neema iongee kwako leo. Nasema neema iongee kwako leo. Nasema neema iongee kwa maisha yako. Mimi ndiye ufufuko. Martha akachanganyika. Akarudi kwa mkubwa yake Maria. Akaenda akamwambia Yesu anakuita. Halo? Halo. Yesu amemchanganya, ushaona wanakuchanganya mpaka unashindwa kujielewa. Akaenda akamwambia Yesu anakuita. Maria akamwambia yuko. Elewa kwa Kiebrania, Maria inatoka kwa neno mara. Maria ni rebellion. Ndiyo maana ya Maria kwa Kiebrania. Mary, rebellion. Na bitterness ni mtoto wa rebellion. So, if God has conquered bitterness, he is not dealing with bitterness, he is dealing with the mother. Rebellion. So, walijua, kama ameweza Martha, Maria, atamalizia. Kimaria kikakuja. Kilipokaribia hivi, kikaja kugundua ya kwamba, hakuna siku uwasi, utakuwa na nguvu kama machungu imeshaondoka. Kile kinakufanyaga unakuwa na uwasi ni machungu. Sasa neema akishinda machungu, uwasi utashindwa tu. Amen. Mimi Martha ameshashindwa, hata
Maria hana tena nguvu kwa sababu component ambayo anatumia imesha shindwa, imesha kwa confused. Biblia inasema Maria kaja akafika mbele ya Yesu akapiga magoti. Amen. Akapiga magoti akamwambia ungelikuwa hapa. Amen. Ungelikuwa hapa. Kaka yetu angelikufa. Ni hiyo hiyo maneno ambayo Martha aliongea, lakini tofauti ni position. Yes. Martha aliongea akimuface. Maria anaongea akiwa kwa magoti. Majibu yakawa tofauti. Majibu ya Martha ilikuwa mimi ndiye ufufuko. Lakini kwa sababu Maria amekataa kumuface, akamwabudu, mwenye anaabudu huwa apewi revelation, huwa anapewa action. When you worship, you don't get a revelation. God moves to action. What does that mean? It means wakati unaomba, Mungu anaweza kukutumia malaika akuletee majibu. Lakini wakati unaabudu, Mungu hawezi tuma malaika akuje achukue maabudu. Mungu anakujiaga maabudu yake peke yake. Hakuna malaika aliye na uwezo ya kubebea Mungu maabudu. Mungu hawezi tuma malaika aendee maabudu duniani. Ukitaka Mungu abudu. Ukitaka malaika omba. Ukitaka Mungu abudu. Amen. Hallelujah. Kuna wakati Mungu alikuwa anatuma jamaa mwingine muende amchukulie maabudu na sifa. Karibu aepe nazo. Kutoka siku hiyo Mungu akasema sitatumaga tena mtu kwa maabudu. Kwa maabudu mimi peke yangu ninadu nini? Naenda. Naishia. Hakuna kitu yenye naregezaka Mungu kama maabudu. Kama Abudu. Yes. Biblia inasema alipomuona kwa magoti hakumwambiaga mimi ndio ufufuko. Akamuuliza mule muweka wapi? Sina tena muda ya revelations. Sina tena muda ya kukupatia maufunuo. Muda huu ninaenda kwa action. Ulimuweka wapi? Naomba mbingu zitoke kwa ufunuo kwa maisha yako, ziende kwa matendo kwa maisha yako. Mbingu zitoke kwa revelations, ziende kwa actions. Kama unaamini sema haleluya. Amen. Ulimuweka wapi? Kimaria kumwambia Kai ameshaoza. Anaanza nuka. Mungu ya jadi tena Kiingereza utaongeza. Uko kwa magoti kuabudu. Haujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatufunza kuomba. As long as uko kwa magoti, haiko problem ya kenye utasema, haiko shida ya vile utapanga maneno, shida ni magoti. Ukiwa kwa magoti inatosha. Amen. Hallelujah. Wewe acha story nyingi, ameoza, amevunda, amekuwa nini? Nionyeshe. Nionyeshe kwa wapi? Iko wapi? Wakampeleka, walipomfikisha, Yesu akakutana exam ya mwisho ambao nataka kuguzia na tuombe. Exam ya mwisho ni jiwe. Amen. Jiwe kwa Kigreek inamaanisha tablet. Na tablet kwa Kiebrania inamaanisha law. Sheria. Sasa Yesu ambaye ni neema akakuta Lazaro amefungwa kwa sheria. Maana yake sheria inasema anayekufa atakufa mara moja. Hiyo ni sheria. Lakini neema ataongea. Amen. Hallelujah. Am I talking to somebody? Yes. Hiyo sheria yenye nasema kufa tutakufa mara moja. Inasema tena watu wawili wakikubaliana kwa kitu, hiyo ni kitabu cha Deuteronomy. Watu wawili wakikubaliana kwa kitu kinatendeka. Maana yake pakiwa na case, pakiwa na two witnesses, then that case is settled. Deuteronomy 15. Biblia inasema kenye kilifanya Yesu aongee, ugonjwa huo sio wa mauti, kwa sababu alijua anaitwa neno. Na atakapofika huko mbele atakosa watu wa kukubaliana naye. Kwa hivyo akajigawanya, akatuma neno mbele yake. Neno haikuenda kwa kaburi, haikuenda kwa kitanda
alijua ya kwamba ninapoongea ugonjwa huu sio wa mauti. Mauti itamuogopa hata huko ndani, mauti itangojea tuhakikishe wawili. Si mmoja wao ameshaongea, inabidi mwingine akuje aseme Lazaro toka nje. Alafu ugonjwa huu na Lazaro toka nje wakubaliana. Amen. Hallelujah. Amen. Sikiza nikwambie siri, mtoto wa Mungu. Wakati wewe na imani yako mnakubaliana kama wawili, maneno ya kinywa chako na imani ya moyo wako mnapokubaliana kwa kitu, ni sharti mbingu ikifanye. Amen. Hallelujah. Yesu akasema Lazaro, jiwe ikasikia kai, kuna mtu huko ndani. Walienda na Lazaro huko, anaitwa ugonjwa huu sio wa mauti. Na huyu mwenye ko naita nje ni mwingine. Sasa ikiwa wawili wamekubaliana, mimi sheria sina nini? Sheria ilipogundua ya kwamba kuna agreement ya wawili, Yesu akasema ondoa sheria, ondoeni jiwe. Naomba kila jiwe iliyosimama kwa maisha yako kama sheria, neema iongee leo kwa jina la Yesu. Neema iingoe leo kwa jina la Yesu. Neema iingoe leo kwa jina la Yesu. Nasema neema iingoe leo kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema haleluya. Amen. Wakati alisema Lazaro toka nje, ugonjwa huu sio mauti, akasema nakubaliana na wewe, namleta. Yes. Kaja namleta hivi. Amen. Lakini kitu kizuri ni kwamba Yesu akaangalia akasema, huyu jamaa sio mimi nilimzika, wenye walimzika wamfungue. Amen. Kuna watu neema itapea kazi kwa sababu walijisumbua kama wanafanya kazi ya kukumaliza. Yes. Ah. Si walijitesa wakakufunga. Amen. Neema haitakufungua, neema itawaambia wakufungue. Yesu akawaambia mumu fungue, sio muniletee mu fungue. Ni mimi nimfunga? Ah. Ulimfunga? Ndio utamfunga. Kipofu Bartimayo anasema, Yesu, Yesu, Yesu niokoe. Ni mwana wa Daudi ni rehemu. Wanamwambia wewe, watu wa hivi unafanyia kelele. Ameshaishia. Kisha binaishia na yeye, kisha anamwambia, "Eh." Mwende mumlete. Nafikiri kile kilimwambia wewe nyamaza, unafanya kelele. Jo anaambia tena. Mwende mumlete. Mwende mumlete. Nafikiri kilirudi hivi. Kiko mwangalie kumwambia jipe moyo. Natangaza usiku wa leo. Waliofikiria wanakufunga, watakufikisha mahali unafaa kufika. Waliofikiria wanakumaliza, watakufungua. Neema akionyea kufungua, watafungua. Nasema neema akionyea watakufungua. Simama kwa miguu yako tuombe. Simama kwa miguu yako chukua dakika moja. Fungua kinywa chako, anza kuabudu. Anza kuabudu, ambia Bwana niko hapa. Ruhusu neema iongee. Ambia Bwana niko hapa. Ruhusu neema iongee. Raba shantarabaran. Rebo shamantarabando. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako useme, "Ee Bwana Yesu. Niko mbele zako jioni ya leo. Ninayoiamini. Ni kwamba neema itaongea. Neema ikiongea, machungu yanaondoka. Rebellion inaondoka. Sheria inaondoka. Na walionifunga wananifungua. Ninaomba siku ya leo neema iongee. Neema iongee." Weka hiyo mikono pamoja na uanze kuabudu. Weka makofi pamoja, anza kuabudu. Anza kuambia Bwana neema iongee. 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 Ambia Jehova neema iongee. Ambia neema iongee. Neema, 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 neema. Ambia Bwana acha neema iongee kwangu. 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 Kwa maisha yangu neema iongee. Kwa kazi zangu neema iongee. Kwa kila kitu changu neema iongee. Ambia Bwana neema iongee kwako. Ambia Jehova neema iongee. Ambia Bwana neema iongee.
bali sheria lisimama, bali ulihukumiwa. Neema yonge, neema yonge, neema yonge, neema yonge, neema yonge, neema yonge. Ambia Bwana neema yonge, ambia Bwana neema yonge, ambia Bwana neema yonge. Rapa shakara baba baba baba, repo shamatara baba, rapro shakara baba baba, rentwe shamama baba baba, raba shakara lele lele, ranto shakayanda, rento shibo shamama baba. Rabba Shantana Baba Rato Shibosa Rabba Shamama Asubuhi, ni mpya tena, na ni mkono.
sauti ya Mungu yasikie. Yale yakataa kutii ati leo. Yale yakataa kunyenyekea nyenyekee. Unaabudu Bwana. Neema yake ije kwako. Neema yake ije kwako. Neema yake ije kwako. Nguvu zake zije kwako. Uwezo wako ukujilie leo. Mapenzi yake kwako. Ni kwamba upatishwe wema. Wema baba shukrani baba. Naomba nguvu za Mungu juu yako. Naomba neema ya Mungu juu yako. Naomba uwezo wa Mungu juu yako. Naomba mamlaka ya Mungu juu yako. Naachilia nguvu za Mungu. Naachilia uwezo wa Mungu. Nakiri uhai. Nakiri uzima. Nakiri mamlaka. Nakiri mafanikio. Natangaza uweza. Natangaza nguvu. Natangaza uweza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sifa kwa Mungu. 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 Sifa kwa mweza. Sifa kwa kimilio. Sifa kwa mtendaji. Sifa kwa Mungu wangu. Wengine wako hapa kwa muda huu wote umekuwa ukijiuliza Mungu alinyamazia wapi. Tunataka kuomba ombi moja tu ya kwamba milango ya mbingu na madirisha ya mbingu isifungwe kwako. Mbingu zifungue tena. Waliopoteza sauti ya Mungu waisikie tena. Waliotamani kutembea na Mungu kwa nguvu na miujiza watembee tena. Waliotamani mbingu idefine maisha yao, mbingu idefine maisha yao usiku wa leo. Waliotamani mbingu ibadilishe historia za maisha yao, mbingu ifanye leo kwa jina la Yesu. Ni nini hiyo ngumu ambayo Bwana hawezi kuifanya? Neema ikiongea, sheria inanyamaza. Mahali walisema kwenu hamuwezi, hiyo ni sheria. Neema inasema wewe utaweza. Tutaenda kuambia Mungu uniongelee leo. Amen. Wameshaongea wakamaliza. Uniongelee. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Ambia Baba, na mimi nataka leo. Unizungumzie leo. Ita jina langu leo. Ita jina langu leo. Ambia Bwana, ita jina langu leo. Ambia Bwana, ita jina langu leo. Neema izungumze kwa huduma yangu. Neema izungumze kwa kazi yangu. Neema izungumze kwa kila kitu changu. Vyote vinavyonizunguruka leo, nahitaji neema izungumze. Nahitaji neema izungumze. Nahitaji neema izungumze. Haraba shantara baba. Natangaza mbingu zisibaki kimya. Mbingu zisinyamaze juu yako. Jioni ya leo iwe ya utofauti. Jioni ya leo iwe ya mafanikio. Jioni ya leo historia ya maisha yako ibadilike. Mbingu zikupe wimbo mpya. Mbingu zikupe mwanzo mpya. Mbingu zikufanyikishe. Na ninaikiri na iamini kama mtumishi wa Mungu. Inua mikono yako, patie Bwana makofi mazuri.